Bali na hayo, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi imemuagiza karani wa bunge la kaunti ya Kisii, James Nyaoga, kufika mbele yake kufafanua madai ya kulipwa fidia maradufu. Kwa habari hizi na nyingine ni katika mkusanyiko wa taarifa kutoka magatuzini. Kulingana na meneja msimamizi wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi katika eneo la Nyanza Kusini, Enoch Otigo, Nyaoga alidaiwa kusafiri nchini India na Uganda kwa gharama ya shilingi milioni moja na alitaka kufidiwa pesa hizo za mwajiri wake. Otiko alisema madai hayo yalikumbwa na tashwishwi na niposa tume hiyo ikaanzisha uchunguzi. As an allegation that is touching on him and as a matter of procedure as a commission, whenever there's an allegation touching on an individual, we always give such a person a chance to also explain himself on the basis of those allegations so that we are able to tell where the lie is and where the truth is, and based on what we get, we make the relevant recommendations as provided for by the law. Tukisalia kwenye swala la ufisadi, msimamizi wa tume hiyo katika eneo la South Rift, Ignatius Wekesa, amezindua shughuli ya utathmini wa madai ya ufisadi miongoni mwa maafisa wakuu na wale wa bunge la kaunti ya Bomet. Wekesa alisema maafisa hao wanatarajiwa kubuni mikakati ya kuzuia ufisadi. We as EACC, by coming to carry out corruption risk assessment, we are not saying that we will not come for you. Still, we will come for you. So ensure that you abide by each and every law that exists in the land. Katika kaunti ya Kericho, tema nambari ya malipo imewekwa kwa